Unaenda town? Of course. Eh, nataka kunipeleke huma mali. Ah, hata usiseme najua. Sini pali nilimwacha jana. Ama madam, sini pali nilikuacha jana. Eh, enye nani aliachwa? Ngoja, jana ulikuwa na demu wengine. Haya, sio pali nilikuacha jana. Ngoja. Nyaseme. Ewe. Si nyaseme. Ai, hebu tu mask bwana, unabadilisha sauti. Nyaseme. Ama sio. Nyaseme nani usi Alicia? Usiuni Alicia, ama si uri, we si ni Alicia. Eh? Hey, butuwa mask. Nesemi nani? Mbasi ni? What? Funka? Eh, huu ni bibi yangu bwana. Hey, limoni parangu. Ah, buda, nika ume confused. Huu ni bibi yangu bwana, tukuna ututuwa wili nililipa mahari last month. Mahari? Alicia, ukuna ututuwa wengine kwani? Joseph and Daniel. Eh? My two sons. How sinu watutu wangu? Daniel Joseph. Didn't say they wise. Eh. Nyaseme? Alicia. Chai. Nyaseme? Alicia. Nini? Simino nilipanga kile kitu ya watoto. Kila kitu aje na nyaseme uniomba pesa monthly ya watoto. Nyaseme ongea. Msinisumbue. Mbona watoto wana kanga wa Arabu? Kama mmoja wenu ni Mwarabu. Msinisumbue. Kama mimi na kanga Mwarabu. Bwana, nikupe kio. Ndio hii kwa motorbike. Wacha tu. Ah, wacha tu. Mama yangu. Kufa dereva, abiria. You are a failure. You are a failure. You can never make it. Think about your life. God have mercy upon us. Yeah! Oh, TV mefika ma. Ah, karibu. Wekeni tu. Finally. Mleweke tu hapo kwa mountain. TV mefika ma. Mwacha chini pole msianguse yao. Na, niulize specs hiyo TV ni quality yake. Omera, hizi quantity ni quality. Eh, umejua hii iko na 580 million megapixel. Pixel. Eh? Na kuambia huko kwa na huko nyumba gutu. Unaona Mbappe live. Wow. Wow, wallahi. Pesa ngapi? Hii gorofa, affordable price. Ngapi? 11K, wala. Hey, bei yenu ni mzuri. Tu tunawajali. Umepata? Eh, nimepata. At least, naweza watch Netflix in peace. Asante. Naomba kuwe customer kila siku. Ah, kuna zingine nzuri Netflix, acha niweke uone. Hebu weka. Netflix. Hey, TV. Yesu. Sijawahi ona. Ewe. Netflix. Yes! What? Hii ni maajabu. Hii ni mbaya. Hii sio Netflix. Hii net ya Felix. Ay ay ay. Hebu show Max. Hebu show. Hey! Chai. Ati show. Utisibu weka yuko kwa next. Shumax ikona sauti ya Netflix. Aje. Eh. Utisipeleka kwa next. I cannot believe my eyes. Mami ni calculator. He? Jesus. Ni calculator. Hey. Hey. Mami pigia chief. Calculator 11,000. Hii ni maajabu. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Ini jan mambo toje ya kudigida mabuela. Mapo ilipigwa na kwa mbuku. Hiyo ndi indo base bro. Indo kwa. Bro. Hini nyumba ya. Kwa nini nyumba ya. Yes!
maskini. Unisaidie. Saidia. Saidia. County government polever. Mulei na napenda kama. Wali salama homa. Nyansa. Continue. Uchilo woda yako chile wio kee for party. Nisaidie kitu bwana. Tafadhali bwana. Sai shida bwana. Tafadhali yo. Bro. Bro. Shida chochote bwana. Najua uko nayo. Saidia. Sina sio leo hata mimi na hustle bwana. Si najua wewe ni pedi. Eh? Wewe uko na kakitu. Uko nayo. Ewe. Kata 50 gani bwana. Hiyo jeka imetoka na pande gani? Nani amesema? Nani amesuggest hiyo ujinga? Eh? Nani alisema mimi ni pedi bwana? Kuja tukufunze kuunda do. Pesa 6k per day. 6k per day. Kaujione. 6k. Hii ni maajabu. Hii ni sasa jasa hii bwana. Nitakuja tukuonyeshe. Kuja tukuonyeshe. Kuja. Hapa si. Haya. Oh my god. Sasa tuna nguvu. Mama. Sisi ni undercover police. Ni watu kani nyinyi ndio tunatafuta. Twende bwana. Na si nyinyi ndio mmeniita hapa. Unadhani ukisema hivyo kwa kwetu watakuamini? Twende. Toa 15k ama uingie ndani. Chagua moja. 15k. Niko na radio kunamaza pia. Pia. Afande tupeleke undani. Twende. Hey. Tiagasa. Tiagasa.